Oparanya aweze kuja kusema machache na mwalike baba wa wananchi wa taifa la Kenya aseme na sisi. Asante, karibu sana mheshimiwa Oparanya. Wananchi amjambo. Amjambo tena. Nione salamu za baba, salamu za baba. Basi kwanza nataka nimshukuru gavana wenu kwa makaribisho makubwa ambaye amepeana kwa baba na wale ambao wameandamana na yeye. Mimi kwa ukweli nimekuwa mbunge kule makaribi mwa Kenya, nimekuwa gavana wa Kakamega County kwa hiyo miaka 10 ambayo ilipita, lakini ni safari yangu ya kwanza kuja hapa Tana River. Huyu gavana wenu vile amesema, tumekuwa na yeye katika Council of Governors kule nikiwa mwenyekiti wa Council of Governors, ndio tukajuana vizuri kwa sababu tulikuwa wabunge pamoja. Wakati tulikuwa huko alikuwa amesema tunachanga moto nyingi hapa katika Tana River. Leo nimekuja kujionea hii mambo ya ukosefu wa chakula, kwa sababu kama mna chakula hamwezi kukaa hapa kuanzia asubuhi kufika sasa hivi. Simukonja? Mukonja? Mnaona mnakaa hapa kwa sababu tuna ukosefu wa chakula. Na wakati nilikuwa waziri wa mipango, tulikuwa na mpango mkubwa tuwe na irrigation kule Kelani hapa Tana River, itoe chakula cha kutosha ambao wananchi wataweza kununua kwa bei nafuu katika hapa Tana River na nchi kwa jumla. Lakini nimesikia hiyo mpango ilififia kwa sababu ya uongozi mbaya. Ndio. Tena nimeona wazazi wengi hapa wakilia ya kwamba watoto wao hawajarudi shule. Na shule ilifunguka wiki mbili iliyopita. Wale watoto wa form 2, form 3, form 4 walirudi kwa mashule. Wale wa form 1 walirudi wiki chana. Na MP wenu alikuwa hapa akisema bursary ndio imefika wiki jana. Kama serikali ina mpango maalum, mpango mzuri wa kusaidia wazazi kama nyinyi, hii bursary ingekuwa tarehe 8 kila mtoto angekuwa amepata bursary ya kwenda kwa shule. Sasa watoto watakosa kusoma wiki mbili kwa sababu hakuna karo. Na mnajua manifesto ya ODM, manifesto ya baba ya Azimio, baba tayari alikuwa anasema watoto watasoma free kuanzia nursery mpaka university. Ndio kwa sababu tumekuja hapa leo tusajili watu wengi katika chama chetu cha ODM. Ndio tukifika 2027 chama chetu tina nguvu kuanzia mashinani mpaka kule kwa baba. Na ikifika wakati wa kura tuko na nguvu kabisa kupeleka bwana Ruto nyumbani. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tutaungana kupeleka Ruto nyumbani. Haya, nione wale watapelewa, tutasaidia baba kupeleka Ruto nyumbani. Kwa hayo sasa nataka nikukaribishe baba wananchi, rais wananchi wa Kenya, utupie watu wako.